karibu kwetu, karibu kwa kaka yetu, karibu. Kaka, amekuja kuwa wewe. Wewe, ni kipenzi cha moyo wake. Thank you.
Thank you.
ending. I'm stranded. I gotta get back to you. I called AAA. They said they on the way. Time's ticking fast. Gotta see you today. But if my time is up, let me know right now. I will find a way to your heart again. So I'm speeding. I'm time to be patient. Just got the confirmation. And now I'm flying down the highway. She's crying, trying to love my way. I'm with it, committed to run away with you, girl. And give you what you need more than your eyes could ever see. But if my time is up, Kilio ni historia simba kwa sababu miaka yote ila dakika ya mwaka huu matakio ya Yanga wapigwe huu ndio ina adabu sasa huu mwaka matakio yanyoshwe ya mzamia kata tufungwe hiyo ni yangu tuna watu wote tuombe chakula tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Tunapomba Mungu bali kubarikia chakula chetu na wale wanaoenda kutumia ili tupate nguvu za kutumikia vema. Kwa jina la Baba na Mwana na Mtakatifu. Karibuni. Yanga mkipigwa goli leo ndio adabu itapatikana. Sawa sawa. Kinyume na hapo adabu hapo. Anatakiwa kufunga. Da, Paradise.
wafunge. Nataka wafunge wanne. Wafunge wa Simba. Simba ndio tufungwa. Mimi ni saba. Mimi nilikuwa nataka Yanga leo. Leo ni Yanga. Yanga hana uwezo kwanza. Kwa pili. Hiyo tu agadroi ile. Yaani Yanga jinsi ilivyokuwa na furaha. Inaonekana utashika kufunga yeye. Kashinda. Kuna shida kwa gari unajua nini? Kwa Yanga inaenda kama jihadi. Inaenda kama jihadi. Hiyo ndio ndio ndio. Kwa nini tumwe mapema? Ugali mapema. Ndio muda bwana. Naangalia, na yeye hapo tupo kwa tunakimbizana. Anakimbia huko mara baada ya sio, anakimbia huko. Na mara baada. Haya kimambo yale. Mara hiyo ijayo tayari. Yaani kile unapokumaliza hiki, bado una usipochunga wewe unaweza kusikia baadhi ya mambo usisahau. Kana mbaya nikwambia tutasahau hivi. Manyanga, Romano Gutenga. Ya, ya. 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 Ya, ya.
Memaliza mafunzeni, umetoka. Nare kwa nagaa komba. Hautaenda tu, mimi sini, nilikuwa na kutafuta. Ili kesho na fili sisa angati, kwa sana mimi itakuweba hapo kwenye matengeni. Jagulia, ya, kinena, ya dalam bohong, kinena, Kuna daraja maeneo ya gani? Ni mbovu sumbufu.
kauli kali ni sababu ambayo ilikuwa tayari imeshakuwa ndio ratiba ndio kaomba tubadilishwe ratiba hiyo ya leo. Basi na kwa leo unapo bika tumefika usiku sana karibu itaelea amka nyingi ambayo kama huku kwa kuchelewa kidogo. Na sasa huko njiani napo mara huku mara huku mara maskari yumo barabarani mara mwingine atakwambia hapo mjisho kidogo. Yaani mnaanza ile majadiliano pale. Kwa hiyo kuna tunakuja za leo. Kwa hiyo samahani sana wazee wetu. Hata bila samahani, bali tutakuja. Ile ngombe ni safi ndio. Ndio hapo pale ngombe naanza ndio kwa ni kuna ala ndio kwa. Lakini usifanye hivyo. Ndio maana hii ni kitu cha leo. Ngumu sana. Basi wazee wangu, mimi nadhani nijitambulishe kwa wale ambao labda hawajui siku hiyo. Mimi naitwa Sweet Betty Mtasinga Mtaabu, ambaye ni mjomba wake na mama harusi mtarajiwa. Sasa kwa hiyo kupatana nao, mmoja ni mrithi wa mwenge kwa yule aliyeko mwisho. Sasa sijui kama kuna umuhimu wa kutambulisha yule mwingine yeye mwacha ule, nadhani ingefaa zaidi nitamtambulisha mwishoni wakati mwingine. Samahani wazee, kuna moja ambayo nalo ilikuwa limesahau kidogo. Kuna tulituma taarifa ya kufika hapa watu watano na dada zake na bwana harusi mtarajiwa, ilikuwa tunafanyia wawili, lakini tunabahati mbaya mambo ambayo yameingiliana mawasiliano na nini, na kama nilivyoelezea safari yetu kutoka Dar es Salaam mpaka kisukosuko hapo, kwa hiyo tukawa yani basia kwa vile tuligundua kwamba wao walijua ni jana. Sasa baada ya kuwa ile ratiba nayo imevurugika, tukawa tumesha kwenda nje ya ratiba kwa mambo ya mimi, lakini tukaonelea ni vema kwa vile wale wazee watakuwa hapo na kusubiri, basi ni vema tu tujitahidi sisi tuende tuweze kumaliza hivi. Naitwa Alex Lumara, yake mdogo nabii harusi tarajiwa. Kwa jina naitwa Mkumburu Kashinje. Mkumburu Kashinje. Babake mdogo. Sawa. Kwa jina naitwa Hassan Nyobashi. Mjomba wake na binti. Kwa jina naitwa Elias Genzabuke, ni mtoto wa mdogo wangu. Nanakuita naona liko Rwanda rea. Mi kwa majina naitwa Moja Mwagi, mzee wa Gunguri. Karibuni sana.
naitwa Edward Ngena kutoka Mlongo wa Jesus Radio. Naitwa Tungu Masanja. Mdogo wake na mzee wa hapo. James. Naitwa mzee Masanja Jipini, ni babu yake na bibi mtajiwa. Mwenye mkoa tu hapa. Amefuata bale naitwa James Masanja, ni baba yake na bibi mtajiwa. Na anayefuata pale pia anaitwa Kitunguru, naye ni baba yake na bibi mtajiwa. Amefuata pale naitwa mzee Kapaya, ni babu yake. Amefuata pa Dominic, ni kakake la Yesu. Amefuata Diablo Stungi, ni kaka yake na bibi mtarajiwa. Amefuata Petro Masanja. Wazee wetu tarehe 11 hiyo Januari ilielezwa swali la mahali. Kadai wazee wetu wapata ng'ombe 12. Ambao tumewagawa katika kwamba ng'ombe 7 tutajitahidi kuwasilisha mwezi wa 3. Na mwezi wa 3 huo huo kwa tume ambiwa tuje na kitu kinaitwa kideo, kama sikosei. Kideo, lakini tukakiweka kwenye nani ya pesa, tukasema itakuwa 10,000. Ikapendekezwa pia, au katika makubaliano yetu tukaambiwa pesa ya ndani, ambao nao pia ni 10,000. Tukaambiwa pesa ya wasindikaji, nayo pia tukaiweka kwenye nani ya kifedha, ikaonekana 10,000. Kwa hiyo jumla hili ikawa ni 30,000. Sasa naomba niwasilishe kwanza hiyo 30,000. Sasa sijui na basi wazee wetu, ni kama nilivyosema, kwa ng'ombe tulioelezwa 12, wale ng'ombe 7 tumekuja nao, tumeweka ndani ya gari letu pale, naomba nikawalete. Kitu kingine tulichoelezwa, ilielezwa mbele kwa waksi mita 3, nafikiri ilikuwa iko hivyo. Basi naomba hivi ambavyo kidogo hawa ng'ombe, hasa nikawalete ng'ombe na huyo waksi ili niweze kuwasilisha. Sawa.
sijui ilituchanganya kidogo tulivyoiandika ile. Kwa nadhani katibu wetu alivyoiandika aliandika labda kimakosa. Ndio hesabu huko kwetu. Wewe tumeona tuweke wazi ile itakuwa ni maamuzi yetu sasa. Basi zawadi ya mama huko usijini. Ukiamua kwamba basi ile kwa sababu kumbe ni moja zingine tulizo nazo. Pia tumeona tuweke wazi kwa sababu leo na kesho isije nikaleta mkanganyiko. Sasa maamuzi yanatoka kweli. Basi uamuzi huo tutaueleza labda baadaye. Sawa. Tutaueleza baadaye nini tutakifanya. Sawa. Basi wa mali na wawa walulu, tulivyokuwa tumekubaliana ni hivyo, na hizi mali na mahali pamoja na vitu vikorombozo vyote tulivyo kusoma vimeshawasilishwa leo na hawa ndugu zetu. Wale walulu wakaombeleza hivi ni wale chwara kumuja, unaweza mkauliza tukawaelekeza. Uiswali ya kwa mali na wawa. Nundu hujiele ngoma wabilo kakutawa keni. Angu mai mana berhenti. Orang yang macam begi amo, orang orang aku buat angkut, orang kira jalan. Beri sentuh sentuh le. Eh? I'm not going to be able to do it. Basi wamesema tu ikabidhiwe yote. Basi wameshukuru na kwa wapo. Come, I didn't come to come, I shouldn't get it. Come, I'm not a man, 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 I'm not a man
Kweli bawenga bakasundi ari guterera nyanyikaye bantu bitore kweli kabiri ari wona wona mzee umemaliza kabisa sasa hivi kuna nilikuwa kidogo na mtaji wa sana kwa zangu hapa sawa na tegere kazi yao kuna jambo moja ambalo nadhani sijui labda kwa vile muda ulikuwa umeenda mimi sikuweka vizuri akilini mwangu kuna lile la wale ng'ombe watano waliobaki tuliomba kwamba mungeturuhusu yakaendelea hizi hatua nyingine ili kusudi baada ya kukamilisha baada ya kuwa ndio imeshafungwa ndio tukajiandaa pale tukaweza kukamilisha wale ng'ombe watano. Sasa kidogo kwa maelezo yako nimesikia unasema kabla na mimi ndio mpaka najua vile. Na umbile sisi ilikuwa ni kwamba mambo yote haya mturuhusu yaendelee ila baada ya ndoa kufungwa ndio tu uweze kuwaleta wale ng'ombe watano. Na baada ya ndoa kufungwa nina imani hatutachukua zaidi ya mwezi au mwezi mmoja. Nina imani hautazidi. Ila tunaomba tu ili kusudi tukimbizane na hayo katikati hapo. Baada ya hapo wale ng'ombe watano tuwajulisheni kama tulivyojulisha leo kwamba tunawasilisha wale ng'ombe watano. Sasa mzee ni kwamba hili naona ni jambo la kawaida kwa sababu haya ni mambo si ya kuombeana. Sasa hii tunataka tuache tu familia pamoja na hii. Sawa sawa. Kufanya tu mawasiliano bwana kuna hili na hili na hili basi utaanza kubaliana wala haina shida. Sawa sawa. Basi nashukuru wazee. Tunaomba tu watangulie. Hii mambo yote yakae vizuri. Tunashukuru sana. Sasa tuko mtawasiliana tu na familia naona hivi na hivi basi. Ndio. Ndio. Naona imekaa vizuri. Sawa sawa. Msalimshaji kabisa ndo lacho atumtandike na vingi. Sawa, naona labda kama kuna mtu ana neno. Kwa sababu hapa naona tumemaliza kabisa. Kama kuna mtu ana neno na kama hamna basi tuendelee maongezi. Tukishe ndio hapa tutaanza maongezi. Thank you.
Sasa mimi hapa nimesimama mbele yenu. Yaani kuwashukuru. Ndugu zetu ambao mmeleta mkali hapa. Tunashukuru sana. Pamoja na familia hii. Yaani tunashukuru. Hata wazee hawa mimi nawashukuru sana nao kwa vile wameitikia kuja hapa. Kwa hiyo hili zoezi nafikiri tumemaliza. Kwa upande wa pili, tunapenda kushukuru kwa mapokezi mazuri. Kwa kweli tumepokea nyumbani hapa. Hasa chakula tumekula, tumeshiba, asanteni sana. Karibuni sasa tuendelee kuongea. Magira, Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja. Thanks for coming. Coming, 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 coming. Asanteni kwa kuja.